Msolova. Ngimusako shakula kozi bo. Kozi. Ndio. Shakula kozi yangu. Si unajua mimi napanga kusoma wanajeshi hivyo. Wako zako umechukulia wapi? Afadhali umeniuliza hilo swali. Kozi nimekula zangu Mombasa na nyingine nikala Tanga. Hapa nataka nikaombea zangu ajira huko Zanzibar huko ndani ndani. Ebu simama kwanza nikuone unavyochukua hiyo kwata. Niko nishije sio unapopiga kwata. Zangu yaacha. Mguu pale. Mguu sawa. Mbele tebe. Hapo sio unaniambia geuka hivyo. Nyuma geuka. Unajua. Ebu tufanye kwamba mimi ndo nimekaa zangu msela nipo zangu skani na kula zangu mmea. Si unajua bwana? Afu unatokea zako hivi ndo askari mtata. Nataka unikamate. Ndio unikamate. Uwe msolopa we. Uwe msolopa. Usivute bangi sio vizuri hivyo. Serikali haipendi hivyo. Dada anafanyaje naye? Apika. Apika. Askari unakuwa wewe bana nenda. Unalomboza kweli.